unasikiliza idhaa ya kiswahili ya sbs pata taarifa zaidi kupitia sbscau mkwaju swahili waendelea kusikia idhaa ya kiswahili ya sbs akia na migodo migherana mmoja kwa mehasa katika makala ambayo tumeandalia kutoka studio zetu tukizungumzia zima la vyuo hususan wanafunzi wa kimataifa wanakohusika na baadhi ya waskizaji wetu ni katika kundi hilo la wanafunzi wa kimataifa kwa hiyo makalaa ya huenda yakawa na husiano moja kwa moja na yale ambayo mnapitia ama mnakaribia kupitia hivi punde vyuo na biashara vinafanya kampeni ya kushawishi dhidi ya sheria zenye utata kuweka idadi ya wanafunzi wa kimataifa kuanzia mwaka ujao wamesema mswada huo ni sera iliyoharakishwa na ni kifaa cha kubadilisha mwelekeo wa kisiasa ila serikali imesema kwamba mageuzi yanahitajika kwa zuia watu kutumia viza za wanafunzi kama mlango nyuma wa kubaki nchini australia onyo dhidi ya kuweka vikomo kwa nafasi za wanafunzi wa kimataifa zinasema kwamba mageuzi yanaweza hatarisha maelfu ya ajira pamoja na kukandamiza sana juhudi za utafiti wa vyo vikuu rasimu ya mswada iliyotangazwa mnamo mei na waziri wa elimu jason clar inaweza mpa mamlaka ya kuweka idadi ya mwisho ya usajili wa wanafunzi wa kimataifa kwa masomo na watoaji wa huduma hiyo wataalamu wa sera walikosoa pendekezo hilo wakiliita kichocheo cha machafuko tera ndiye meneja wa kundi la sera ya uhamiaji katika idara ya masuala ya nyumbani amesema sheria zilizowasilishwa katika msoada huo ni muhimu kwa kusimamia vizuri mfumo wa uhamiaji ambako watu wanatumia viza za wanafunzi kukwepa mbinu za kawaida kuingia nchini australia huyu hapa na maelezo zaidi anasema kuna ushahidi wa unyanyaji na wanafunzi wa kimataifa pamoja na makundi mengine katika sekta wanaojaribu hupotosha mfumo wa australia na mifumo ya elimu kuwezesha kuingia kwa watu nchini australia kwa sababu zisizo za kusoma mnyejaji huo unaweza anzia kutoa bidhaa za elimu duni hadi kwa ada za wanafunzi na ahadi za uongo kwa njia za uhamiaji wa kudumu tatizo linahamia kwa matukio mabaya ya biashara ya ngono kazi iliyofungwa na hali kama za utumwa kwa watu wanaoingia nchini in kwa viza za wanafunzi matukio kama hayo na uwekezaji yanasaidia mitandao ya shughuli za uhalifu ndani na nje ya australia

anasema huduma za elimu kwa mswada wa marekebisho ya ubora wa uadilifu wa wanafunzi wa ngambo kwa sehemu kubwa ni sera iliyoharakishwa australia inaunga mkono nia ya, ya serikali kudumisha uadilifu na uendelevu wa sekta ya elimu ya kimataifa ila tunaamini mswada ulivyo katika rasimu ni kizuizi cha moshi cha kisiasa badala ya, ya kifaa cha sera nzuri wakati serikali inajaribu kudhibiti vita vya uhamiaji kabla ya uchaguzi mkuu ujao suala letu kuu liko katika marekebisho yanayotaka dhibiti idadi ya wanafunzi wa kimataifa ambao vio vyetu vinaweza sajili na aina ya masomo ambayo wanaweza jisajili kusoma tangu mwaka tatu serikali iliwasilisha mageuzi makubwa tisa ya sera ya uhamiaji yanayoathiri wanafunzi wa kimataifa wa usoni na wa zamani kuelekea mwisho tatu, wa mk idadi ya wanafunzi wa kimataifa nchini australia iliongezeka baada ya miaka ya kupungua kwa sababu ya janga sambamba na kuongezeka kwa kodi na kupungua kwa upatikanaji wa makazi serikali iliingilia kati kuzuia na hata kurudisha nyuma ongezeko ya wanafunzi wa kimataifa vivek arumogan ni mwanafunzi kutoka bangladesh amesema katika, anasomia katika chuo cha chart na ameeleza shirika la habari la sbs kuwa alipowasili mwanzoni alipata wakati mgumu kupata nyumba nyumbanasema kweli niliwasili hapa mwaka mmoja kabla so kwa hiyo ilikuwa vigumu kupata makazi so ila ni michache nilijua sehemu ya kupata so nilivyohitaji na wanafunzi wapya wachache hawakuwa na bahati hiyo najua baadhi ya wanafunzi wenzangu walikuwa na wakati mgumu kwa hiyo lazima wafanye iwe rahisi kwa sababu ya janga la makazi suala hilo linatuathiri hapa kuna wanafunzi wengi wanaokuja kwa hiyo ni vigumu kupata makazi alisistiza mwanafunzi huyo kwa upande wake lukshihi amesema kwamba uhusiano kati ya mgogoro wa makazi ya australia na ongezeko la wanafunzi wa kimataifa haiungi mkono data. <laughs> Both major parties are linking the post pandemic return of international students who they've encouraged back. anasema vyama vyote viwili vikubwa vinahusisha kurejea kwa wanafunzi wa kimataifa baada ya janga hasa waliohamasishwa kurejea kwa uhaba wa makazi ya australia ukweli ni deta haviungi mkono hoja hiyo deta ya makazi inaonyesha viwango vya upatikanaji wa nyumba za kukodi katika vitongoji katika maeneo ya mji karibu ya vio iko juu zaidi kuliko wastani ya mji mikubwa zaidi ya hiyo baraza la makazi ya wanafunzi imepata kuwa wanafunzi wa kimataifa ni asilimia nne ya idadi kamili ya soko binafsi la nyumba za kukodi mswada huo utaruhusu vyo kupitisha kikomo cha wanafunzi kama vyuo hivyo vinaweza jenga makazi ya ziada za wanafunzi kwa ajili ya kupunguza shinikizo kwa soko la kodi shirika la Group of ni kundi la vyuo vikuu ambavyo hufanya utafiti wa kina nchini australia kundi hilo linasema kwamba kikomo hicho kitatumiwa kukandamiza sera yenye mafanikio makubwa zaidi nchini ya huduma ya kuuza nje vicky thompson ndiye mkurugenzi mtendaji wa amesema kwamba mswada huo ni wa kibabe kwa sababu This rushed and poorly framed legislation is a classic example of retrofitting policy to suit dubious politics. So mantiki ya kuweka kikomo cha wanafunzi wa kimataifa inabadilisha aidha janga la makazi gharama ya maisha upatikanaji wa nyumba za kukodi kuwatuma wanafunzi wa kimataifa katika maeneo ya kanda au kuondolewa kwa watoaji wa halifu tunachokubaliana sote katika mfumo wa elimu ya kimataifa ambayo inaambatana na ubora wa uadilifu na sote tuna nia ya kufanya majadiliano kwa ajili ya ukuaji wa usimamizi ila wazi aina hiyo ya wahalifu haiwakilishi sekta ya vyuo alisistiza miongoni mwa wasiwasi wa wasi kadhaa uliowasilishwa na vyuo na watoaji wengine wa elimu ni athari ya mswada huo inayoweza kuwa na fedha za chuo kikuu wanafunzi wa kimataifa wli pia ama hulipa ada kamili ya vyuo nchini australia na wao ni sehemu kubwa ya mapato ya vyuo vingi bila kujumuisha rusuku za serikali vyuo vimesema kwamba vimeathiriwa tayari na viwango vya juu vya kukataliwa kwa viza za wanafunzi kwa sababu ya sera ya mwelekeo ya waziri nambari mia na saba haswa katika kanda ya australia ambako vyuo vimeshuhudia kupungua kwa mapato kutoka kwa wanafunzi wa kimataifa tangu wakati wa janga vyuo hivyo pia vimeongezea kuwa madhara ambayo hayakukusudiwa yanaweza athiri kanda ya australia zaidi kwa makala na mengine mengi zaidi kama haya basi tembele ya tovuti yetu anaoni ambayo ni sbscu mkwaju swahili makalala ndelona andishi wetu sydney lang sohi benet na gode migerano waendelea kusikia idha kiswahili ya sbs je unataka kusikiliza taarifa zingine kama hizi sikiliza zilizorekodiwa kwenye apple google spotify au popote pale unapozipata